Weta kwa atea? Emmanuel. Emmanuel o? Watugi. We school weleko? Joaquin Baptist. We class ye? 3. Okaraga na o Emmanuel? My aunt. Your aunt ena na bangana? 5. O wenda kwa e okura? Pilot. Pilot is subject weleko enda te school? Mathematics. Mathematics urare na e? Urare a max ngana mathematics? 70. 70 out of? 50. 50 kanaegana? 50. Omba kuera antio kuatea? Thanks. Na achonko, kore achonko baku thomide ya beta wa Center for Health and Hope, baku reagaira fees. Achonko baku batumere message special ura umbo vera. I love them. You love them. Na ombo tuera tea kuhusu skuru na uithira wena shairi. Na utue kariri era shairi kana poem. Sawa tuere. Mungu ni pesula mbaya kama nyani na nguwe. Nicheko ya diulaya sawa wangu ulaaniwe. Siwezi kuona haya liwale ulotanaliwe. Mula wangu ni epushe usipate afya mbaya. Magonjwa ya menea ya kuua na kutisha. Saratani na mafua kichocho na kuharisha. Yote ya kikufikia, yataenda na maisha. Mula wangu niepushe, usipate afya mbaya. Dada na kuambia, gonjwa hili ni zimu. Wananchi tujijenge, gonjwa hili tufukuze.